na nchi ya leo na kesho kutwa mpaka ifike siku hiyo. Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi watu wa Korogosho, mnataka tuendelee kuongea mambo ya viongozi, nani yako na kiti, nani hajapata, nani alikosa? Mimi nataka niwaambie mambo ya uchaguzi na mambo ya viongozi tulimalizana nayo. Mambo ya saa hii ni mambo ya hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu watulize boli. Watulize boli. Tunaelewana? Na wasituuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuziwa uoga. Tunaelewana? Kila Mkenya ako na haki katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana watu wa Korogosho na watu wa hapa Ruaraka? Sisi malengo yetu, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na mimi nataka niwaambie wale majamaa. Tunaelewana? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Nataka niwaambie wale majamaa. Nyinyi mulikuwa na miaka 5 ya handshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremusha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Mimi nataka niwaambie wale majamaa. Nawaambia wale majamaa walituacha na madeni kibao. Karibu nchi yetu iteleze ingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika budget ya mwaka huu tumepunguza bilioni 300 ya madeni. Hata wale walikuwa wametufungia katika masoko ya kitaifa, katika international financial institutions, saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremusha imefika less than 10% kwa ile soko ya kimataifa. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, si wanajifanya ati wao ndio wa majogoo wa Nairobi. Nairobi gani? Nairobi hii ya mto chafu na takataka na mambo ya machafu kama haya? Mimi nataka niwaambie watupatie nafasi tufakie chafu ya Nairobi, tuondoe takataka na sewage kwa Nairobi River, tuwaonyeshe vile city ya Nairobi inafaa kukaa, sio ile city wamezoea ya takataka na chafu na sewage. Tunaelewana jameni? Watupatie nafasi tubadilishe Nairobi. Mtu wa Nairobi asilipe rent miaka yote. Mtu wa Nairobi aanze kulipa mortgage baada ya miaka 15 awe na nyumba hapa Nairobi. Kila mtu awe na nyumba hapa Nairobi. That is the city we want. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo haya jamaa watulize boli. Ama mnasemaje? Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Kwa sababu tunawaambia hatuwezi kukubali. And let me say, for the avoidance of doubt, that Kenya is going to be a country run on the basis of the rule of law and the constitution, and all citizens have an equal opportunity, and no citizen is greater than the other. As president, I am going to make sure that we avoid and we banish impunity. There is nobody who is going to threaten Kenya with impunity. Everybody must respect the law, and this country is going to be governed by the rule of law, and we will make sure that everybody obeys the constitution and is and works and respects the rule of law. I want to tell our friends who are used to impunity, who are used to forcing their way, that they will have no way, because this is going to be a country based on the rule of law, and nobody, let me repeat, nobody
Let me say it again. Nobody is going to threaten Kenyans. Nobody is going to drive in this country using impunity. We are going to be governed by the rule of law. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? This event then is our forum to demonstrate that clean green growth is not only possible but also feasible for our generation in a few years from now. And we are going to demonstrate by what we are going to do in the next 5 years around the Nairobi River's basin and ecosystem. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Mungu wabariki sana.